Anasema imekuja kwenye kitabu kinachoitwa Al-Qasaidu Sab'u Al-Alawiyat, kitabu cha Mshia, na maneno yaliyokuwemo humu yanafanana kabisa na maneno yaliyokuwemo kwenye Barzanji. Wa hadha ba'dhu ma qala, na haya ni baadhi ya yale aliyosema huyu mtunzi wa kasida. Anasema kumwambia Ali, lidhatika taqdisun, dhati yako ina utukufu. Lidhatika taqdisu, dhati yako ina nini? Ina utukufu. Liramsika tuhura, kaburi lako ni kisafisho. Yani kama vile mtu akigusa alkaba si anatoharika na madhambi, ndio anamwambia kaburi lako ni tuhura, ni lenye kuwasafisha watu kutokana na madhambi. Liwajihika ta'dhimu, uso wako ni wenye kutukuzwa. Limajidika tarjimu, utukufu wako pia ni wenye kutukuzwa. Takayalta, umefanana kabisa utendaji wako afaala rububia, na vitendo vya nani? Vya Allah. Allati, vitendo ambavyo adhartu biha, nampa udhuru kupitia vitendo hivyo, manshaka, yule atakayekuwa na shaka, annaka marububun, kwamba wewe umeumbwa. Qultu, shekha anasema, nasema huyu ni kitabu. Fa in lam yakun marububa, kama Ali hajaumbwa, famadha yakun, atakuwa nani? Maana mwenye mashahidi asema adhartu biha, nampa udhuru kwa vitendo hivyo, manshaka annaka marububun, yule atakayekuwa na shaka kwa wewe umeumbwa. Mukaddima sughra. Wakala akasema alamu asrari lghuyubi, mtambuzi wa zile siri zilizofichikana. Wali ni alam, ni mtambuzi kwa zile asrari lghuyubi, yale mambo ya siri yaliyofichikana. Wamallahu, na kwa ajili yake, yani kwa ajili ya Ali radhiallahu anhu, khuliqa zamanu, ndio muda uliumbwa kwa sababu ya Ali. Wadaratil aflaq, na hizi sayari pia zikazunguka kwa sababu ya Ali. Ndio yule mwenye Barzanji aliposema laulahu lam tukhraj dunya min al-adam, kama si mtume basi pia dunia isingekuwepo. Laulahu, kama si mtume, kama si rehema zake, kama si yeye mwenyewe, watajua wenyewe, lakini anasema kama si yeye, lam tukhraj dunya min al-adam, ile dunia isingeletwa baada ya kuwa haikuwepo. Pamoja kwena hapa mashia wamwambia Ali kwa ajili yake kulika zamanu, muda uliumbwa. Wadaratil aflaku, na sayari pia zikazunguka kwa sababu yake. Qultu, nasema ala yushbihu hadha alqawlu, Qultu nasema wallahu ta'ala yakul, Allah sema kul sema la ya'lamu, hatambui, man fi samawati wal ard, waliokuwemo katika mbingu na ardhi, al ghaiba, hakuna anayetambua ghaibu illa Allah, wama yashuruna, wala watu hawajui, ayana yubathun, wakati gani watafufuliwa. Wakala, akasema tena huyu mwenye kitabu Alqasaidu Sab'u Alalawiyat, anasema mutaadhimul afali, vitendo vyake ni vyenye kutukuzwa. Lahutiyuha, utendaji wake umefanana na utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahutiyu ni mtu ambaye ni basharun, lakini la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu, anakuwa na sifa ya uungu. Na hizi ni kauli za manaswara, kwa Isa, kwa Isa, kwa nani, kwa wanasema kwamba ana ubinadamu. Kuna kitabu kinaitwa Siratun Nabawiya, kinasomwa safu ya kwanza al-Iridani,
inaandikwa na Sheikh mmoja wa Misri, anaeleza yale hali iliyokuwepo kabla ya Uislamu. Akasema hawa manaswara walikuwa migawanyika. Kuna wanaosema Isa alikuwa ni Mungu, na kuna wanaosema kwamba Isa ni basharu min janibi wa ilahun min janibi. Ana uungu upande fulani na ana uungu na ana ubinadamu upande fulani. Ndio maana wakamuita lahutiyun. Lahutiyu maana yake ana ubinadamu na ana uungu. Kwa hiyo huyu asema mwenye kitabu Faswaidu Mutaadhimu Lafaal lahutiyuha, yeye utendaji wake ni sawasawa na utendaji wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani vitendo vyake. Lilamri, lile jambo kabla ukuihi darra, kabla halijatokea ikashalijua, kabla halijatokea ikashalidiriki, kashalifuata huko liliko na kulitambua. Kulu tunasema ala yushbihu hadha alqawlu, hivi haifanani kauli qawla nasara na kauli ya manaswara fi Isa? Hivi haifanani kweli? Annahu lahutun wa nasut, kwa yel lahut na nasut, ay ilahun wa bashar. Lahut manake ni ilah, nasut manake ni bashar. A'adhana Allahu min hadha alkalam, Allah tukimya na haya maneno. Wa qala, na akasema huwa naba'u al-maktumun, tume ni habari iliyofichikana. Wal jawharu alladhi, na ndio dhati ambayo tajassada, auzu kasema wal jawharu, na ni kiwiliwili alladhi ambacho tajassada kimejitengeneza, min nurin, kutokana na nuru, min al-qudusi, nuru tukufu. Hiyo hadithi, kuna hadithi maudhu ndefu sana hiyo hadithi kuwa Ali hajaumbwa na udongo, Ali ameumbwa na nini? Na nuru. Na kwenye kitabu kinachoitwa Simtu Dura, Simtu, moja katika vitabu vinavyosomwa kwenye maulidi, wanasema fanuru hadha alhabibi, nuru ya mtume huyu. Mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nuru ilikuwepo tokea zamani, kisha ile nuru ikawa inahama kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Yani ile nuru, wanasema iko hadithi, mtume anasema alimwambia sahaba mmoja kuwa inna Allaha khalaqa qabla al-ashiya nura nabiyika Muhammad, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam nuru yake iliumbwa kabla Allah hajaumba kitu chochote. Ile nuru sasa ikawa inahama, ikaingia kwenye mgongo wa Adam. Adam alipokufa ikahama, sio kwa nani, kwa nani, kwa nani, mpaka ndo mtume akaja akazaliwa. Kwa hiyo mtume hakuumbwa na udongo kabisa, mtume hakuumbwa na udongo. Na miongoni mwa hadithi anazotumia Shia ni hadithi mfano wa hii niliyoisoma, ila hiyo hadithi mwisho nasema mtume akasema faali yumini wa ana minhu, Ali anatokana na mimi na mimi natokana na Ali. Kwa hiyo kama mtume nuru, basi hata Ali nani? Ni nuru. Kipamoja. Na ukirudi kwenye kile kitabu cha Barizani wanasemaje? Kuwa malaika na manabii khuliqu min nuri, wameumbwa kutokana na nuru, na nuru yenyewe ni ile nuru ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hata mtunzo wa Barizani pia inawezekana akawa Shia, ile akawa nani? Ni Shia hasa, kwa sababu maneno haya hawayasemi Waislamu, yapo kwenye vitabu vya Kishia, kama anavyosema huyu bwana tajassada min nuri min al-Qudus mushrikin. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ametengenezeka kutokana na nuru tukufu, mushrikin, amba zahiri manake mushrik, iliyokuwa imeangaza, iliyokuwa imechanua. Maneno ya Kishia kabisa, maneno ya kufuru.
hali ya kuwa Qur'ani inasema wazi kwa binadamu wote wameumbwa kwa nini? Kwa udongo. Tena mweusi hasa. Alafu leo mtu atuambia, na hata mtume mwenyewe pia sema kwamba sisi tumeumbwa na nini? Na udongo. Wa khuliqa Adamu mimma usifa lakum. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala hii ametaja kuwa mwanadamu kaanza kumumba min turabin, walladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin, walladhi khalaqakum min turabi. Allah ameumba kutokana na udongo. Huyu atuambia mtume anatokana na nuru, na Ali naye pia atokana na nuru, masufi nao atuambia mtume pia atokana na nuru. Basi hata ahlul baiti wote nini? Nuru, sababu yeye ndiye amewazaa. Kwa ni maneno ya kufu, maneno ya kufu. Si hivyo tu, kisha akasema wa dhul muujizati liwadhihati. Ali ndio mwenye miujiza ya wazi. Aqalluha, muujiza wa chini kabisa, adh-dhuhuru, ni yeye kudhihiri, au uweze kusema ni yeye kutambua, ala mustaudaati sarair, juu ya yale yaliyofichikana katika mifuko ya uzazi. Yani anajua zile mimba zinazoingia. Ali radiyallahu anhu, kwa yeye anajua ala mustaudaati, yale yaliyofichikana, mukhtafia, yaliyofichikana katika mifuko ya uzazi, yeye anatambua. Ala tambueni, innamal islamu, hakika uislamu misimama, laula hisamuhu, kama lau sio jihadi yake uislamu usingesimama. Hakika innamal islamu, uislamu usingesimama, laula husamuhu, lau kama si jihadi yake, jihadi ya Ali. Kaafatati anzi, ingekuwa kama vile kamasi la mbuzi, au kalamati hafirin, au kalama. Kalama ni wajua farasi ule, zile kwatu, anapotembea kwa muda mrefu inakuwa kuna wakati wanakuja wanakata kule chini, wale wanasendela wanakata kule chini. Sasa kile chini kukatwa ndio kinaitwa kalamatu hafir, yani ule ukucha ambao ulikuwa unachambua nini, udongo, ardhi. Kwa maana yake kama si jihadi yake, Uislamu ni kwa hamna kitu, kwa ni ki, yani ni sana makamasi tu, yani hamna jambo. Kwa jihadi yake ndio imefanya Uislamu ukasimama. Walau rama kasfa shamsi, na lau rama, lau angetaka kasfa shamsi. Kuna mshairi asema tarumu al-izza thumma tanamu layla. Rama ya rumu ni kutafuta. Walau rama kasfa shamsi, na lau angekitaka kipande cha jua, kasfa shamsi kipande cha jua, nawara nura, hakiangaze ile nuru yake, kingefanya. Nawara nura, hakiangaze ile nuru yake, kingefanya. Waatwala min aflakiha, na angegeuza min aflakiha, zile sayari zake, kulla dairi, kila mzunguko wake. Pia angeamua kugeuza kama nyota pita hivi, kama jua la pita hivi, kama msipiti njia hii, mtapita njia hii. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema washamsu tajiri limustakari lah, jua latembea katika mapito yake, jua lina sehemu yake lapita. Jua liko na sehemu yake, jua na mwezi pia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala sema la shamsu yambaghi laha an tudrika al-qamar, jua haliwezi kulipata kupata mwezi. Kwa nini? Kwa sababu kila kimoja kina njia yake imewekwa. Wewe unapoona nda mwingine unasema jua limekamatwa, bwana, havijakamatwa, bali unasema ni kuwa pale tu mwanga wa jua na mwezi vimevaana, lakini kuwa mwezi na jua vimeshikana, hicho kitu hakuna. Mefahamiana? Na Qur'ani pia yatamka wazi
kuna siku mimi kuna mtu alimuuliza kati ya dunia na jua kipi kinachozunguka? Muislam akanambia dunia, jua ni thabita, jua limethibiti halizunguki. Kamwambia si kweli, si kweli, jua ndio linalozunguka, dunia haizunguki. Kwa nasi ya Qur'an, wa shamsu tajiri, jua latembea. Huyo aliyeumba anasema wa shamsu tajiri, jua latembea. Wewe watuambia vipi kwamba dunia yazunguka? Kuna mwingine akasema yukawiru laila, neno sijui kawara yukawiru linatokana na neno kura. Kura maana yake ni mpira. Mpira si umezunguka. Kwa kama ukizunguka hivi mpira ukiweka hapa si unazunguka, yani ukizungusha si. Yaani tawi lake nyingi ambazo wada hazina sababu. Majazi si watupeleka wapi sisi. Lakini Qur'ani yenyewe imetamka tajiri. Je, hapo pahitaji majazi jamani? Wazi wazi. Qur'ani yatuambia kuwa dunia mimi jua latembea, lakini dunia haizunguki. Dunia hai, na hii ndio kauli thabita kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Isipokuwa baadhi ya maulama wachache. Dunia ni kuwa haizunguki. Sababu ingekuwa dunia yazunguka na jua nalo lazunguka, sasa yani huo mpangilio ungekuwa kuwaje? Sheikh Fauzani amekwenda mbali kabisa akasema mwenye kusema dunia inazunguka huyo ni mulhid. Anaingia kwenye ukafiri. Kwa sababu hakuna nasi inayosema kuwa dunia yazunguka. Wewe kwa nini useme dunia yazunguka? Kwani Allah alishindwa kusema dunia yazunguka? Kwa nini kwenye jua amesema wa shamsu tajiri? Akatumia neno tajiri. Jua ndio latembea, jua ndio latembea. Ala kulli hal. Kisha anasema sifatuka asma'u, sifa zako ni majina. Dhatuka jauhar. Dhati yako ni jauhar. Asili ya neno jauhar ni kitu cha thamani. Bwana, asili ya neno jauhar ni kile kitu ambacho ni yale mawe wanaita mawe ya thamani, kama vile tunaweza kusema kama vile lulu au dhahabu. Kwa dhati yako ni sawa sawa na jauhar. Bari'ul maali, mwenye sifa za juu, aliyetakasika, mambo yake ni ya juu. Min sifati bari'ul maali, zile sifa za juu. Min sifati aljawahir, ni katika sifa za vitu vitukufu, vitu vizuri vyenye thamani. Zile sifa za juu, min sifati aljawahir, ni katika sifa za vitu vyenye thamani. Yajillu anil a'rabi, ametakasika kutokana na a'rabi, huzuni. Hana tamaa, ahuzuniki. Yani yeye sio kama sisi, kwa mtu anahuzunika. Ali sio kama yeye, ahuzuniki. Walaini walmata, wapi na wakati. Aini ni eneo, walmata ni wakati. Yani Ali yeye ametakasika na huzuni. Walaini na maeneo, kwamba aina wapi, yeye hana eneo maalum. Walmata na yeye hana wakati maalum, vile kwamba yupo kama hayupo. Ndio hivyo maana yake. Yani ukisema yuko sehemu fulani, hiyo ni aina. Ukisema si yupo kwenye muda fulani, walmata, katika wakati fulani, yani kwake hana wakati wala hana sehemu. Katika kuleta tawili katika baadhi ya shuruhu zao, wanasema kuwa manake wakati wake sio kama wakati wa mtu mwingine. Ndio yule bwana aulizwa, ukisema ya mahya dhunubi, ewe mwenye kufuta madhambi, alafu ukasema manake mtume ni sababu, je, mimi ninaweza nikasema ya khaliqal khalqi, ewe uliyeumba viumbe? Yani inafaa mimi kumwambia mtume ya khaliqal khalqi, ewe mtume uliumba viumbe? Nikiulizwa nasema mtume ni sababu ya kuumba nini, viumbe? Je, itafaa? Ya jamaa, nakimbia, hoja hazijibiki.
Kwa hiyo hata hapa pia mashia, yani hawa masufi vitu vingi mchukua kwa ghulu mchukua kwa hawa mashia adhamullah. Wa yakburu an tashbihi, na ametakasika kabisa an tashbihi, kumfananisha bila anasir na mchanga. Anasir ni maji sio hewa, lakini hapa kusudia mchanga. Ali ametakasika na kufananishwa na nini? Kwamba yeye hajaumba na turabi, yeye ameumba na nuru. Idha tawafa qaumun, wanapotufu watu fil mashairi, katika yale maeneo matukufu yaliokuwa pale Maka. Wasofa, watu wanapokwenda Sofa. Fakaburu karukuni, kaburi lako ndio litakuwa rukuni yangu. Taifan, nitakuwa natufu katika kaburi lako. Wa mashairi, na ndio itakuwa mashairi yangu. Mashairi katika zile nembo, yale maeneo ambayo mtu anapokwenda hija anatakiwa akafanye ibada. Kwa hiyo huyu bwana mwambia Hussein kuwa idha tawafa qaumun fil mashairi wa safa, watu wanapoenda kutufu katika yale maeneo, kama Allah subhanahu wa ta'ala sema inna safa wal marwa min sha'airillah. Safa na marwa katika nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanapokwenda kule, yeye anasema fakaburu karukuni taifan wa mashairi, kaburi lako ndio rukuni yangu, na ndiyo sehemu ambayo mimi nitatufu, na ndiyo nembo yangu kwako. Mimi sina haja kwenda Saudia, sina haja kwenda wapi, mimi kaburi lako lanitosha. Hapa hapa Tanga unavyo, hapa wamezika mashehe zao mlindani kwenye vyumba, watu wenda kufanya tawafu wakakohoa mlindani ndani ya kaburi, wakimuomba shekhe, shekhe bwana tusaidie, mambo magumu huku, njaa imezidi, mambo mengi. Watu waenda kufanya tawafu Maka, mtu afanya tawafu hapo na kufanya tawafu hapo tunapozika hapa Msambweni kwenye si kaburi si la Sharifu nani sio shirki hii. Kwa tunasema fa illam yakun shabihan bil anasir, ikiwa yeye hafanani kabisa kuwa ameumbwa na udongo. Wakana yutafu haula kabrihi, na alikuwa akifanywa tawafu kando ya kaburi lake. Fahal hadha basharun am, tamalizia mwenyewe, je huyo ni basharu am ilahu, au atakuwa ni Mungu? Wakala, na akasema laula huduthuka, kama sio kuzuka kwako. Anamwambia kama sio kuzuka kwako kuja hapa duniani, kultu ningesema innaka ja'ilu arwahi, kuwa wewe ndio mwenye kuziweka roho, fil ashbahi katika miili, wal muntazi'u, na ndio mwenye kuziondoa nini zile roho. Jamani, haya si maneno ya kuzusha, turudi kwenye kitabu hicho Al-Qasaidul Alawiyat. Anasema huyu bwana laula huduthuka, wewe Ali, kama sio kuja kwako, kultu ningesema innaka ja'ilul arwahi, kuwa wewe ndio mwenye kuziweka roho, fil ashbahi, katika miili ya watu, wal muntazi'u, na wewe ndio mwenye kuzitoa roho. Laula mamatuka, kama sikufa kwako, kultu ningesema innaka basitul arzaki, wewe ndio mwenye kukunjua riziki za waja, takdiru fil atwa watu wasi, unakadiria fil atwa kipawa, huyu umpe kiwango hiki, watu wasiu, na wengine unawafunulia katika kipawa. Ningesema hivyo lifika mutakadun, huyu bwana asema lifika mutakadun, mimi kwa kuwewe ni mwenye kuitakidiwa. Yani wewe kwangu mimi unaitakidiwa kuwa, saakshifu sirrahu, nitakuja kuweka wazi wa hicho kinachoitakidiwa. Falyusghi arbabu nuha, basi wasikilize kwa makini arbabu nuha, wale watu wenye akili, waliyasma'u, kisha wanisikilize vizuri. Wallahi, naapa kwa Allah, laula haidarun,
ما كانت الدنيا ولا جمع البرية مجمع. Maneno haya yanafanana kabisa na yaliokuwemo kwenye kitabu cha barizanji. Huyu bwana anasema wallahi na hapo kwa Allah. Laula Haidarun kama si wa Ali ma kanat dunya dunia isingekuwepo. Wala jama albariyatu majma hata watu wasingekusanyika katika mkusanyiko wote. Dunia isingekuwepo wala watu wasingekuwepo. Kama si Ali ndio yale maneno ya yule Abu Jafar al-Barzanji aliposema laulahu kama si mtume lam tukhraj ad-dunya min al-adam dunia isingeletwa baada ya kuwa ilikuwa haipo. Na huyu mwenye kitabu chake Kaswaidu anasema wallahi laula Haidarun na hapo kwa Allah kama si Ali ma kanat ad-dunya dunia isingekuwepo. Sasa Abu Jafar yule mtunzi wa Barzanji Shia anaungana na mshia mwenzake mwenye kitabu Al-Qaswaidu Al-Alawiyat. Tukisema hawa masufi nao pia ni mashia, mda mwingine msishangae. Bilwana man tashabaha biqaumin fa huwa minhum. Ilmu al-ghuyubi ilayhi. Ile siri aliyotuambia tusikilize ndio hii. Anasema ilmu al-ghuyubi ilayhi. Ilmu ya mambo ya ghaibu kwake ghairu mudafi'in siyenye kuzuilika. Yani huyu mwenye huyu Ali ilmu ya ghaibu kwake ghairu mudafi'in siyenye kuzuilika, manake ilmu ya ghaibu yuko nayo, ilmu ya ghaibu yuko nayo. Wa subhu abyadhu musfirun na asubuhi nyeupe inapochomoza la yudfa'u haizuiliki. Kama vile asubuhi inapochomoza kuna mtu anaweza kuizuia asubuhi? Ndiyo ilmu ya ghaibu aliyokuwa nayo Ali, hakuna mtu ambaye anaweza kuizuia asiwe na ilmu hiyo. Kama vile asubuhi ikichomoza hakuna mtu wa kuizuia. Kwa hiyo moja ya vitabu vinavyotakiwa kutahadharishwa ni Al-Qasaid Al-Alawiyat. Kitabu cha sita ni Tarikhu Al-Yaqubi wa huwa kitabu kulluhu marasil. Kuna hadithi ambazo ni marasil, maneno ya maswahaba la asanida fi. Tena maneno yenyewe hayana isnadi wa sahibuhu mutahamu na mtu wake pia ametuhumiwa. Ndio ana mashaka. Tukendelea tuko pamoja. Kwa hiyo kitabu ambacho tunaona mashairi